Salieni mtumi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa kafa. Wassalatu wa salamu ala abdihi al-mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa amma ba'd. Kwa hakika majlis kama haya ni majlis makubwa, kwa sababu ni majlis ambao kwamba ndani yake ni multakal arwah, roho kutana, na hatuwezi kufaidika majlis kama haya ila roho zetu ziwe hadhi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyotuambia ulama wale mawali, la yuzaru waliyu illa biidhnihi, ule wali hazuriwi ila kwa idhini yake. Ni kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia wale al-awliya wasalihuna wanajadhibia, wana nguvu fulani ambao kwamba huwavuta watu wakenda wakawazuri. Leo utaona watu ni wengi, makaburi ni mengi, lakini utakuta makaburi ya awliya na salihuna, watu wa kusudia, na wakati wote hata masaa ya usiku hawakosekani watu. Hili ni ile jadhibia, nguvu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aloapa kuwavuta watu. Na nguvu kama hili sababu yake ni kitu kimoja, as-sababu al-wahid al-musilu ilayha al-iqbalu ila Allah biqalbi as-safi al-khalis, biqalbi as-safi al-khalis. Sababu fikri yake ya kumfanya mtu apate nguvu kama hili ya kuwavuta watu, kama shekhe wetu Ustadh Ismail al-Mujahid al-Kabir, ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala alimpa nguvu kama hili kwa sababu alimlekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa moyo wake. Kimlekea Mwenyezi Mungu kwa moyo wako, moyo ambao kwamba la yaltafitu yamina wala shimala fi sayrihi ila Allah, moyo ambao kwamba hauzunguki kuliani wala kushotoni katika kwenda kwake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwangalia Mwenyezi Mungu peke yake. Na ndio ile mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza katika hadithi yake, idha aqbala al-'abdu biqalbihi ila Allah aqbala Allahu quluba 'ibadihi ilayhi hatta yarzuqahu wuddahu, au kama kana sallallahu alaihi wasallam. Pindi mja akimlekea Mwenyezi Mungu kwa moyo wake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huzilekeza nyoyo za waumini wakamlekea yeye, na Mwenyezi Mungu akamruzuku yeye mahaba yao. Kwa hivyo kitu kikubwa ni namna gani sisi katika darasa tulosikia hapa maneno mengi ambayo kwamba tuliyosikia yanayomhusu Ustaz Ismail, na kwa nisba Ustaz Ismail ni maneno kidogo kwa sababu ana darasa kubwa elezwe, lakini ni kuonesha kwa moyo wake ulimlekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuangalia chochote, hakutaka chochote, hakuangalia watu wamseme, watu wamtukane, watu wamsifu, watu wampende, watu wamsaidie, yeye alimwangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hakuangalia apate kipi wala apate nani ama kose kipi, alimwangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo na sisi ikiwa tumehudhuria pale kama hapa, tumwangalie Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na tukimwangalia Mwenyezi Mungu, tukimlekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa lolote tunalolifanya katika kulekea kwetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala litabakia. Kwa sababu uhai wenye kubakia ni uhai wa akhira. Wa inna daral akhirata la hiya alhayawanu law kanu ya'lamun. Darul akhira ndio uhai, ndio alhayatu ad-daima al-khalida al-mustamira. Ndio mtu akifa ndio hubakia, kama tulivyoambiwa hapa. Wali mtu mwema akifa ndio mambo yake udhihiri. Kwa hivyo inshallah, na isi ya nafsi yangu na kila mmoja, namna gani sisi tulekee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa moyo ambao kwamba ulikuwa safi, moyo ambao kwamba ulikuwa na ikhlas. Wafakana Allahu ya kulli ma yuhibbu wa yarda. Assalamu alaykum wa rahmatullah. صلوا على المتكفو الله صلى الله عليه وسلم وعليه وآله.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله ومن والاه. أما بعد، haya ambayo kwamba umeyafanya na kila mwaka tuyafanya kwa tarehe hii ambayo kwamba tuliafikiwa kuiweka Hamisi ya kwanza ya Muharram, ikiwa ustadhi wetu na shekhe letu alifariki tarehe 10 ya Dhulhijja, na ni haki siku ile afanyiwe, lakini baada ya kushauriana sisi sote ndugu tukaona tarehe kama hiyo, kuna wengine hawatopatikana, hawako, wamekwenda haji na kuna hili na hili, mambo ya Idul Adha na tena wajua Idul Adha wakati wa manyama nyama na nini, wengi hawataweza kuja. Naweza wakaja hapo kambi umetupa nyama ya audhiya. Tukaona tuweke Hamisi ya kwanza ya Muharram kumkumbuka ustadhi wetu. Na alhamdulillahi tangu iwekwe mpaka leo, ndugu zake, watoto wake na sisi marafiki zake twaendelea nalo jambo kama hili, japo taliona ni dogo, lakini si dogo, ni kubwa. Ile kuwa tumekaa tu sisi kumkumbuka ni ihsani kubwa ambayo kwamba tumeifanya, japokuwa hatutimizi ile ihsani yake kubwa aliyotufanyia. Ustadhi Ismail hakika ni mtu wa kupigiwa mfano katika sehemu zetu, na kawaida yetu Waswahili hatumtambui mtu mpaka baada ya kuondoka. Hii ndio kawaida ambayo kwamba tumepawa na shekhe letu, na kawaida kama hii haikukosa. Na kusema Waswahili usiseme mimi Mwaruba si Mswahili. Madamu waishi katika ardhi ya Sawahili na wewe ni Mswahili. Mswahili hana hili wala hili. Mtu akiweko hamtambui, mtu akiondoka tena ndio humtambua, tena kwa baadhi ya wenye kumtambua. Naweza mtu pia akaondoka, sisi tumefikia kiwango hata baada ya kuondoka pia sijulikane. Baada ya kuondoka pia sijulikane. Wangapi wameondoka wakubwa waliofanya kazi hawajulikani, wamepotea tarehe yao. Lakini sisi kulifanya hili toto ni kubwa. Hii ndio amali ambayo kwamba moja ukiifanya ni kama amali watu 50 ya maswahaba. Kwetu kulifanya hili ni kama India kufanya jambo la watu milioni 10. Hii kwetu tutaka kupima katika mizani, na kule kwengine Pakistani, India, ukenda Hadhramauti, ardhi za wapi, tuona sisi hapa ni wingi sana kwa nisba. Lakini Ustadhi Ismail ni mtu wa kufanyia mambo makubwa kuliko haya, kwa kazi kubwa aloifanya na ikhlasi kubwa alokuwa nayo na kite kikubwa alokuwa nacho katika familia yake na kabila yake na sehemu zake. Alijitolea umri wake kuitumikia dini. Tumesikia hapa alikuwa haonekani pahali ukasema huyu amekwenda kwa ajili ya biashara. Biashara yake ni Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alianza kufanya kazi ya dawa na yeye kwa fasulu sabi, takriban miaka 30 na kitu kufanya kazi ya dawa, yuwazunguka na kuzunguka, ni kuzunguka na kwa shida. Na mimi nina ufahari, ndio mtu wa kwanza alionitoa kwenda kufanya dawa. Hili nalikumbuka mpaka leo, ni yeye ndio mtu wa kwanza alionitoa Ramadhani kwenda kufanya dawa. Kwa Ramadhani na itikadi somu mkali huwezi kufanya dawa. Akanitoa kufanya dawa, na bahati tulofanya ni kazi ya miguu tangu mwanzo huku mpaka mwisho. Sijui ni wapi huko, kuna vijana wengine hapo walikuwepo, sasa maustadhi walikuwepo na tangu mwanzo huku sehemu za Odole mbele huko, tukenda mpaka tukavuka Garseni kule na sehemu za mbele kule za Wardei, kote tulitembea kwa
kwa mguu. Tukirudi kanambia haijamalizika, tukaingia sehemu za Kalanuma kule. Sio mpaka Nairobi, mpaka wapi, mpaka Kilelengwani, mpaka kote kule tukatembea na miguu na siku za tembe. Kasema Arif amepatikana mwaka huu. Lakini yeye ni kazi yake ya kila mwaka alikuwa akiifanya. Hasubiri hili wala hasubiri hili. Tumemsikia Ustadh Adnani. Siku hizi sisi dawa yetu hatufanyi, si rahisi shaka. Leo nataka kwenda dawa mpaka gari tumepata. Tena gari gani? AC yafanya kazi? Haifanyi kazi, hakuna dawa. Tuakhirishe kesho, kesho kutwa, tusubiri gari mzuri, tuipate gari mzuri ambapo kwamba ndio itakuwa sisi twende tukafanye. Kwanza tuapanga vitu vya kufanyia dawa, kisha ndio tuipanga ile dawa. Lakini yeye alikuwa akipanga dawa, na dawa kama ile akitembea na watu walotembea nao waijua namna gani ilikuwa na shida na taabu. Siku hizi dawa zetu mpaka zile kula zile tuachukua kama gari. Zile tuakula zile, sio? Zile za kuweka maji baridi zile. Manake kifika magharibi, joto joto, lazima mpate maji baridi. Bila maji baridi dawa haiendi. Watu wa zamani walifanya dawa kwa kazi ambayo kwamba ilikuwa ni ngumu sana, lakini kazi kama ile ilivyokuwa na ikhlasi imetimia. Je, hivi tufanyavyo si sawa? Ni sawa. Ulimwengu wetu sasa tufanye nini? Na pengine na wao kama walikuwa ulimwengu wetu, pia na wao wafikiri Mtume alikuwa hivi sasa angekuwa na Madina kwa kupangamia sallallahu alaihi wasallam. Pengine angalikwenda, lakini tunajua angalipanda gari au angalipanda treni kama kwa ajili mawarithi wake, urathi wake waliokuweko sasa, hawendi tena kuangamia. Al-ulamau warathatul anbiya, sio? Watoto wake wako maalimu, ulimuona mmoja ametukangamia ndo Madina. Lakini twaeleza namna gani watu walivyopata tabu kufanya kazi, na sisi tunataka kufanya kazi kwa starehe. Leo mimi na wewe hatufanyi kazi mpaka pahali pawe tayari. Mimi nataka kusomesha mathalan, nimekwenda pahali nataka kusomesha, sisomeshi kwanza mpaka nijue madarasa iko, nimejengewa madarasa, mshahara wangu ni ngapi, mimi nitalala wapi? Hapo ndio tena ukubali. Wewe mwalimu uite kamati tusikizane mshahara, na si mshahara tu, utanipa tarehe ngapi? Isipite tarehe tano, ikipita tarehe tano, tarehe sita ndo madarasa nyingine. Lakini watu wa zamani walikuwa wakifanya kazi kwanza, kisha vingine vikija baada yake. Mtu utasikia mtu amesomesha chini ya mti miaka 10-20, kisha baada yake akainuka. Taona mtu amefanya kazi hivi hivi, kisha baada yake. Kwa ajili zamani wakifanya ni dini, sisi tufanya ni dunia, waliyadhu billahi min dhalika. Ustaz Ismaili, kazi ya dawa aloifanya ni kubwa, wata wa Ramadhani mpaka wakati wa mfungo sita. Mfungo sita alikuwa akitembea kila sehemu kwa kuhudhuria jalsa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kitu ambacho kwamba kilimfanya afaulu kikubwa, kwanza ni ikhlasi yake na moyo wake kutumikia watu wake, kutumikia jamii yake. Na jamii yake hilo la shuhudia, na liko wazi. Ikiwa mtu hatoshuhudia, basi ni masala mengine, lakini ya shuhudia. Wendi pahali ukaingia ila utaiona athari ya Ustadh Ismaili. Kwendi pahali kokote utakanyaga mguu wako, utaambiwa hapo Ustadh Ismaili amefanya hivi, hapa alipita, hapa alilala, leo athari zake ndio wengine wazifuata. Mwenyezi Mungu amrahamu, amweke pahali pema. Na kitu kikubwa kilomuinua pia ni alikuwa na ikhlasi kubwa na shekhe lake. Mtu akiwa na taaluki na shekhe lake, Mwenyezi Mungu humfaulisha kwa njia asotambua. Pengine kidhahiri utaona hujafaulu, eh? Ustadh Ismaili alipokuwa hai, hakuna mtu anomuona kwa alikuwa amefaulu.
Ukisema wazi eh, wenye kuona ni sisi Waswahili eh. Ni sisi tunajizungumza sisi. Alikuwa hakuna mtu anayemuona kuwa amefaulu. Lakini alipoondoka, leo nani atasema Ustadh Ismaili hakufaulu? Leo amefaulu kwa kuwa alikubali kuweko chini ya uangalizi na nadhara ila mwalimu wake na shekhe lake. Na sisi twashuhudia, tuko Al-Ghannaul Islamia twasomesha, na yeye yuko watano. Hafanyi jambo lolote, si dogo, si kubwa, ila kwanza huja kutaka ushauri kwa shekhe lake. Mimi nataka kufanya hili, mimi nataka kufanya hili, mimi nataka kufungua darasa, mimi nataka kuweka mpango fulani. Lolote utamwona mida ghafla ameingia saa 5, 5 na nusu, saa 10, 11, ameingia kuingia na kutoka, yuaja kushauri, je, mimi nifanye lipi? Nimeamua kufanya hili au maoni yangu nifanye hili? Je, niendelee kufanya nisifanye? Lile ndo nikamfaulisha, na ikawa Sayyidul Walid ampenda sana Ustadh Ismaili, na akitukua taklif akiondoka siku ya Jumatano, baadhi ya wiki akaenda Watamu kutoa darasa na kurudi Mamrui, na Alhamisi tena aondoke ende Mombasa, na ikifika Watamu wenye kutolewa darasa ni wanafunzi tu, sio? Lakini alikuwa hafuati watu, hufuata mioyo. Alikuwa kifuata nyoyo. Kwa ile taaluki kubwa alokuwa nayo baina yake na shekhe lake, ndio likawa jambo lake limekamilika na limetimia. Na mpaka mwisho wa umri wake, visa maarufu vya ndoto vilotewa na yeye kabla ya kuondoka kwenda Hija, akasema nimemuona shekhe langu juu ya Al-Kaaba, amenipa mkono anivuta, anambia njoo tukungojee. Hii ni wazi ya kuwa shekhe lake alikuwa akimfuatilia. Katika taaluki kubwa alokuwa nayo yeye na shekhe lake, yeye na sisi, yeye na Al-Ghannaul Islamia, ilikuwa ni kubwa sana. Tashuhudia tu katika ayamu lhafalati, hasa siku ya ziara. Hawa leo nawaona hawa watu kija makangu na vilema hawa. Aliko kija ziara wapata jikoni wao. Hawa nyo kika mahamri mazuri, yale mahamri unauziara hawa. Yani kila nikiwaona hapa na wakumbuka ile kazi ambayo kwamba maalasa, yani sangina liko kizungumza wanafunzi wa Ustadh Ismaili, sangina liko wakifanya kazi zaidi kuliko wanafunzi waliokuweko pale kwetu Al-Ghannaul Islamia. Kulikuwa na wanafunzi hawa ambao kwamba wako hawa. Hawajui zefe, hawajui ziara, hawajui istigharabi, hawajui zamuni, hawajui samai. Wakisha kuingia pale wako jikoni mpaka kumalizike ziara. Ni hawa waliokuwepo hapa sasa wamekuwa ni walimu wazee. Sasa nafikiri hawezi tena kukanda unga wala kukata viazi. Lakini hawa walikuwa wakijitolea, na walijitolea kwa ajili ya shekhe lao. Wakija pale kabla ya wiki, sina la kufanya mimi kwa shekhe langu, kwa mwalimu wangu, ila hawa wanafunzi wangu waje wamtumikie Sharif Saidi. Allahu akbar. Waje wamtumikie Ustadhe Muhammad. Mwenyezi Mungu awarahamu wote. Na wao walikuwa hawafanyi ni amri. Hawafanyi kwa kuwa ni amri, walikuwa wakifanya kwa ni mahaba. Kuna kitu kufanya ni amri, na kuna kitu kufanya ni mahaba. Kufanya kitu ni amri, ni utafanya ikiwa shekhe lako hapo ufanye. Lakini hawa waliwasifu leo kwa kuwa lazima nieleze. Hawa walikuwa wakifanya, alikuwa Ustadh Ismaili haji jikoni kuangalia. Nyinyi mwafanya hao? Hamufanyi? Alikuwa wao wenyewe kaendelea. Mpaka saa nyingine sisi ndo tuambia, kapumzikeni sasa. Basini. Hakuna shughuli, endeni ingawa mkaangalie jambo, lakini masaa 24 utawapata. Hii ni kazi kubwa ambayo kwamba ustadhi alifurahia sana kwa Ustadhi Ismaili. Na baada kuondoka Ustadhi Ismaili, ada kama ile ikawa sisi ikifika siku ya ziara, tunajua tuna grupu la Ustadhi Ismaili, hilo likija ni wachapa kazi.
Mwenyezi Mungu awabarikie. Amen. Kama mlivyowatumikia mashehe zenu na nyinyi Mwenyezi Mungu awatumikie. Amen. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasimamie mambo yenu. Amen. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awabarikie katika kila mnalolifanya. Ustaz Ismail tarehe yake ni ndefu kubwa. Alhamdulillah, siku za mwisho wa umri wake tulikuwa naye sehemu za Hijaz Makkah, na ambao kwamba alikuwa na ustadhi wetu na shekhe letu al-ustadhi Ibrahim Abaloni. Na siku za mwisho alhamdulillah tukaweza kuzunguka naye na kutembea naye kwa baadhi ya mashekhe ambao kwamba waliokuwepo Makkah, na mpaka siku ya Mina ile Lailatu Arafa tukawa pamoja, tukafanya hadhara zetu Mina pale. Tukimaliza tukaenda Arafa, tukaonana Arafa, tukafanya dua, tukafanya kila kitu. Kumbe ndio akhiri umri wake, kumbe ndio atuaga, kumbe ndio atuambia haya, mimi ndo kukutana na Mola wangu, hali ya kuwa niko tahara. Na hakuna kitu binadamu anachokiomba kama hiki, ukutane na Mola wako na wewe uko tahara. Na twajua mtu akenda haji, kabla ya kwenda haji, haswa ikiwa ni hija ya kwanza, hero leo nyo kwenda hija kila mwaka, hakuna kuagana tena, lakini hasa hija ya kwanza, mtu tamona ametoka amekwenda kwa mtu fulani kumwaga, jamaa ikiwa nimewakosea nisameheni, ikiwa kuna deni amelilipa. Hii ndio kawaida ya hija ya kwanza, na yeye Mwenyezi Mungu amemwafikia hayo bila shaka kuyafanya. Alizunguka kila pahali kuaga watu, kutaka msamaha watu, madeni kulipa, akawa ameondoka hapa hana dhima ya mtu. Ikifika kule Mwenyezi Mungu akamsubiri siku ya Arafa, akamwambia na mimi dhima yangu pia nimekuondoshea. Kwa hivyo umeondoka huna dhima ya binadamu, huna dhima ya manake. Mtu mwenye kusimama Arafa amesamehewa tu, na shakini ule atasimama Arafa kisha adhanie kwa mimi sikusamehewa. Hakuna mtu shaki, mtu muovu kama yule. Usimame Arafa, ufanye ibada yako, ufanye nini dua zako, kisha ukafikiria kweli Mungu atanisamehe mimi, basi wewe ni shaki sana. Siku ile husamehewa watu wote, siku ile kila mmoja husamehewa, hata uwe namna gani, ukiondoka pale utakuwa umesamehewa. Baraka ya mwenye kusimama Arafa, wenye hukwambia siku 100 baada yake huwa na baraka zao. Wengine hukwambia miezi mitatu wewe. Ule anotoka Arafa miezi mitatu huwa na baraka. Haya ametoka Arafa hata hajafika kwa shetani, hajafika jamarati kumwambia shetani Mwenyezi Mungu amemuhtari. Sisi kibinadamu ni kusikitika kwa kuwa tumeondokewa na mtu ambaye kwamba ni muhimu katika maisha yetu, lakini yeye uko katika starehe. Kulinganisha maisha ya duniani na maisha ya kule ni tofauti, eh? Hakuna mtu muovu au mtu asokuwa na akili mwenye kutafuta saada katika dunia, kutafuta furaha katika dunia. Dunia ilimpa furaha nani? Ilimpa furaha nani? Je, kuna furaha duniani shekhe? Hakuna furaha duniani. Na sababu salama min dari al-futur, basi nyumba ya fitna, nyumba ya matatizo, hakuna furaha. Ule mmoja aliulizwa, je, wataka saada? Akasema, nitaipata wapi saada baina vilio viwili? Nikizaliwa hulia mimi, nikifa huliliwa mimi. Mwanzo ni kulia na mwisho ni kulia. Hai kati hapa itaka nini, kupiga mayoyo haswa? Hakuna saada baina huku kulia ni wewe, kule kuliliwa ni wewe. Lakini fanya bidii wakati watu wakikulilia na wewe usilie, usilie mara mbili, eh? Mjinga ni mwenye kulia mara mbili. Wakati wa kuzaliwa umelia, na wakati wa kufa ulie tena. Wewe ni mjinga sana. Kubali kulia, mwana haramu azaliwi mara mbili, uzaliwa mara moja tu, sio uzaliwa mara mbili namna gani? Waswahili kuambia hivyo. Mwanaharamu zaliwa, usikubali kulia mara mbili. Kubali kulia wakati umezawa, lakini wakati wa kufa usikubali kulia, kubali kucheke, ufurahi.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. وكبالي وكاتي وكيفا وفراي واتي واتو وليه واتي واتو سكتيك لكن ووي وفراي mimi leo ghadan alqa al-ahibba muhammadan wa hisba wakati ondoka sema mimi leo niko tayari kuondoka naenda kupambana na mtume muhammad vifo vingine ni furaha shekhe wewe ufe kama alivyokufa al-habib bakar adali wataka nini atombe pepo yako ni hapo tu si kutosha ufe tu kama upate yani namna alivyokufa mwanachuoni mkubwa kama huu ulimwengu mzima umekubali kwa huu ni mwanachuoni ila maishadha maishadha shadha finari ila ule ambao kwamba mwenye chuki yake asema huu ni sufi huyu ni nani huyu afai kufurahikiwa huyu ni kafiri huyu ndo motoni huyu ndo nini kambia kama moto wako mtie lakini kama moto wa Mungu antum shuhada Allah fi ardhihi ikiwa antum shuhada Allah wale watu wote waliohudhuria si mashahidi shahidi na wale kuni wenye kuhudhuria katika uwanja wa Arsenal wale wote umma ule uliohudhuria kisha mtu aweze kutamka usema huyo hafai kufanywa wala msihurike na watu waliomfanyia huyo hana la hawla wala quwwata illa billah al-ali al-azim lakini kuna kifo kingine ni furaha lakini kifo kingine ni kuhuzuni kwa hivyo usikubali kuhuzunika na wewe wakati ukifa fanya amal mpaka ukifa na wewe una furaha katika moyo wako Mwenyezi Mungu atubarikie katika jalsa yetu Mwenyezi Mungu amrahamu shekhe letu amwekee thawabu katika kabri yake ajalie kabri yake ni rawdatan riyadu janna inshallah taala na sisi Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima mwisho wa maut wakati tukiondoka duniani dunia ni hii fupi leo huko kesho hauko leo waitwa fulani kesho waitwa marhumu hizi pia kuitwa marhumu haifai waitwa maiti leo waitwa hivi kesho waitwa hivi hatujui nani atatangulia hatujui nani mwakani tukija hapa atakuwa naye hayupo hatujui nani atapata siku mbili tatu za mbele tumuombeeni sana Mwenyezi Mungu husnul khatima ya rabbi ikhwatal iman usikose kumuomba Mwenyezi Mungu husnul khatima kila ukilala kila ukiinuka muombe Mwenyezi Mungu husnul khatima na kumuomba si kumuomba kwa mdomo ni kumuomba kwa vitendo usilale ila na wewe umeswali swala zote usilale ila umeikania na wewe kuinuka kuswali alfajiri kwa jamaa huko ndo kumuomba husnul khatima so ya Allah biha Allah biha husnul khatima mpaka sadane za usiku hula mira Allah biha Allah biha husnul khatima hula mira Allah biha Ono hakika huswali alfajiri kwa jamaa haa ni kujipinda katika ibada umuombe husnul khatima na mwenye kumuomba Mwenyezi Mungu husnul khatima kwa kweli Mwenyezi Mungu atampatia na Mwenyezi Mungu atuhifadhi katika masiku haya masiku ya siasa haya Mwenyezi Mungu atupe amani katika nchi zetu na amani kubwa Mwenyezi Mungu atupe katika nyoyo zetu amen ndo amani kubwa. Leo mahala asafi shadid, siku za siasa watu ndio huteta. Watu ndio hutukanana. Watu ndio hupingana. Watu ndio hufarikiana. Huyu na huyu hawasalimiani. Huyu na huyu hawasemi. Kwa ajili ya nini? Siasa. Itakupeleka wapi siasa hii? Mpe utakaye. Wewe na huyu nataka kumpatia, mpatie. Wewe waona huyu nataka kumpatia, mpatie, lakini tusitukanane. Tusikatane. Leo jamii ngapi ambazo kwamba ni familia moja zimekatana? Kuulizwa zimekatana kwa ajili ya nini? Siasa. Wala si siasa hiyo, hiyo ni uharibifu. Siasa manake ni kwenda njia iliyokuwa nzuri. Wewe hujenda kwenye njia nzuri. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe nyoyo za kushikana kuwa kitu kimoja. Kila mmoja moyo wake huu moyo wake uko huku huyu uko moyo. Wewe waona maslahi ni haya sawa. Huyu aona maslahi ni haya
Sawa, lakini tusikatane kwa ajili ya dunia. Tusikatane kwa ajili ya maslahi ya kidunia. Tukatane kwa ajili ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Wala Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala asituondoshe katika makamu kama haya ila kwa dhunuba maghafura inshallah. Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu. Mwenyezi Mungu atuondoshee dhiki zetu. Mwenyezi Mungu atupe kila lenye manufaa. Talabatul ilmi, Mwenyezi Mungu awape ilmu yenye manufaa. Awajalie ni waongozi wa kihakika. Mwenyezi Mungu aturuzuku ikhlas katika kila tunalolifanya katika mambo yetu, na walosimamia wakaweza kuyafanya mambo kama haya na kudumu mpaka leo. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala awabarikie inshallah ta'ala, awape kila la kheri. Hapa nafikiri lilobakia ni kusoma suratu Yasin. Kusoma suratu Yasin, na Ustadhi Yakubu hapa ametukumbusha ya kuwa mtanganye na Alhaji Swaleh min alam Jamali Layl, ambao kwamba tarehe mbili yeye alifariki ya Muharram, habibu yetu Alhabib Abubakar Al-Adani bin Ali al-Mashhur, Mwenyezi Mungu amrahamu. Yeye taaluki yake na yetu ilikuwa ni kubwa sana sana, japokuwa alitokea mara moja tu, lakini ile mara moja yani ilikuwa ya nguvu. Ile mara moja alokuja nayo ilikuwa ni ya nguvu sana. Mara moja kama ile ikawa taaluki ni kubwa sana baina ya yetu na baina yake yeye Alhabib. Tangu wakati alwalidi mpaka baada ya kuwa amefariki, sisi kila tukenda kule huwa na makamu hasa. Tumekwenda na Ustadhi Yakubu, tumekwenda na Ustadhi Fadhi, tukenda watu wa kutoka Mamrui Al-Ghannai huwa na makani yetu hasa. Sakini mpaka utaona haya wewe, mbele ya ulamai wamezunguka. Kati mmoja tumekuwa na kina usafadhi, tukawekwa kwenye makochi hapo, makochi sote tena. Oh, Said Muhammad Albir kapale, kisha tukaambiwa tutoe kasida sasa. Oh, sasa hapo usiulize hapo. Wakati wa tabaru siku zile alikuwa hasikii vizuri, akasema mimi sili, lakini leo nateremka kuna chini kwa ajili yenu. Akalazimisha kichwa cha mbuzi au kondoo, manake kule ukishiliwa waletewa hiyo kaeletewa. Na tulipokwenda kina Ustadhi Yakubu na Said Mohsin bin Ali al-Aidarusi Abu Allama, tuonesha ile ni mtu mkubwa, lakini alikuwa kimuona utaona kama ile tawadhu yake alikuwa na. Tulikwenda usiku, tulipokwenda usiku ikawa yeye hasikii vizuri, hali yake siku nyingi hasikii vizuri, ikawa amepanda nyumbani kwake juu. Tukifika dakika tano amepanda juu, tumteremshe, tumwambie kama la, mwache apumzike. Ana sisi tumekuja kumuona, hatujafika mbele ametupigia simu kutuomba samahani. Naomba samahani, hali yangu nimekula dawa, sikuweza kuteremka, lakini alikuwa ni wajibu niteremke mimi, lakini kesho njoni, kesho takuwa jalsa yenu na iko ni bora zaidi, siku ya pili tukapata faraka zaidi na yeye. Kwa hivyo alikuwa na taaluki kubwa, hatuwezi kumsahau, na kila katika dua zetu Mwenyezi Mungu amshirikishe na yeye inshallah taala. Na juzi juzi pia ustadhi wetu Ustadh Muhammad Saidi alifiliwa na ami yake Tanga. Muhammad Saidi amesoma Al-Ghannai, amemaliza na kina mudiri, naye Mwenyezi Mungu amrahamu, na amwati na wote Mwenyezi Mungu aturahamu. Na Yasini kama hii Mwenyezi Mungu atupe amani katika nchi yetu, atupe amani katika miji yetu, atupe amani katika majumba yetu, atupe amani katika nyoyo zetu. Inshallah taala Mwenyezi Mungu ayapitishe haya mambo salama salimini. Yule ambaye kama Mwenyezi Mungu amejalia ni maslahi kwa umma, basi yeye Mwenyezi Mungu ajua. Sisi hatumwambii
Mwenyezi Mungu mtu fulani, tuambie Allahumma aslihna wa aslih man fi salahihi salah al-islam wal muslimin wa la tuhlikna wa ahlik man fi halakihi salah al-islam wal muslimin. Mwenyezi Mungu hafundishwi yule tena atakayempa. Mwenyezi Mungu amempatia sisi, tuombe amani tu. Hakuna kitu kibaya kama vita. Hamujui vita, lakini ulizeni wale waliopatikana na vita. Mwenyezi Mungu asituoneshe inshallah katika nyoyo zetu. Tutasoma sura ya Yasini kwa nia zote hapa, kisha baada ya Yasini na Ustaz Muhammad na Ustaz Umar na Ustaz Yaqub na Ustaz Ahmad hapa, ambao kwamba wao tunao Muhammad safari hii tulikuwa na yeye haji na tulishirikiana katika mambo mingi. Mwenyezi Mungu ampe afya, lakini hajawa kama babake lakini inshallah siri ziko Mwenyezi Mungu naye tulikuwa naye sehemu nyingi sana, japokuwa alikuwa amefungika zaidi, lakini ile nafasi yake akipata dakika 5 10 tuko naye pamoja. Kwa hivyo mmoja katika wao atatufikishia kisha mwisho imaliza suratu Yasini na kufitimisha kasoma dua ya Maulidi kwa nia hizo, na kila mmoja na nia yake. Mwenyezi Mungu amtimizie magonjwa, Mwenyezi Mungu awape afya, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondoshe dhiki zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu aondoshe madeni yao, na kila jambo la shida Mwenyezi Mungu aliondoshe inshallah taala. Na wasokuja kwa dharura, kuna wengine alikuwa waje na wako ustadi wetu Ustadi Ismail, hatumkosi yeye katika hadhara kama hii, lakini mama yake alikuwa mgonjwa taabani. Sasa ndugu yake naye pia mgonjwa, uko naye Mambrui, Mwenyezi Mungu ampe afya. Na naibu yake ni yule sio Ishaq, basi mfikiri mimi ndo naibu yake Ishaq. Ustaz Abdurrahim pia naye pia hatumkosi pahali kama hapa, naye pia asema asiki vizuri. Mwenyezi Mungu ampe shifa inshallah. A'udhu billahi minashaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'an al-Hakim. Innaka lamustaqim 'ala siratil mustaqim. Tanzila al-'azizir rahim. Thank you.
اللهم ارحمنا وإياهم في دار كرامتك ومستقر رحمتك مع عبادك الصالحين وأوليائك المؤمنين. اللهم فاعبدنا بمعادنا وأدرى في الدين
والدنيا والآخرة ما تروا أهل ولا تفعل بنا يا مولانا ما نحتروا أهل إنك غفور حليم جواد كريم رؤوف رحيم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم على من رمى الفكر من دلال الخلف محمد بن عبد الله بن الله المتوسل بسجينه وحبيب محمد صلى الله عليه وسلم ان يجعل الثائبين منصورا ومكتوب فيه محمودا Thank you.
نظمت بعض الكلمات وسميتها شعرا وما هي بشعر رجاء أن أكون منهم وكذا تبركا بشيخ المشايخ أعني إسماعيل بن ديد ويدي نور الله قبره وأسكنه في الجنة مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. وعنوان قصيدتي ما لي قليبي نائح والدمع شبه الهاطل. ما لي قليبي نائح والدمع شبه الهاطل أمن المليحة حزنه أو من فراق هائل. ما الحب إلا مثل ذل في الظهيرة زائل. لكن حب الأولياء يرسو وحب أماثل. مثل الفقيد وشيخنا طلق المحيى الباسل. فبموته فتلت عرى الإرشاد حول منازلي. هو همة قأساء بل نار القرى للنازل. هو همة قأساء بل نار القرى للنازل. وحياته جهد لإرواء الورى بمناهل. ذكراه تملأ فدفدا وعلاه ذخر السافل. شهم وقور يرتضي نزرا وليس بسائل رحمه الله. الصدق إلف لسانه من منكر ومجاهل. كم من فقير زانه بعطائه المتطاول. كم جاد بالعلم الغزير فعم أحلى النائل. والسلام عليكم والعفو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله تمويزا كتبروك هنا جلسة هي kuandika baadhi ya maneno ambayo hatuwezi kukaita ni mashairi lakini yanawizani na kama tulivyoelezewa na mashekhe zetu Sheikh Ismail Dido kuandikiwa mashairi ni kuwa amefanya kazi kubwa astahiki kuandikiwa na zaidi ya haya. Kwa hiyo inshallah na anwan au nimeita ili shairi langu Azza al-Firaq. عالجت حزني مدى عمري فيا أسفي إن الفراق له حر من اللهب. كم مخلص بالدعاء للشيخ منشغل قضى شهيدا فيا لله من عجب. شد الرحيل إلى مولاه ملتمسا قرب الجوار فنال الحظ بالقرب. شد الرحيل إلى مولاه ملتمسا قرب الجوار فنال الحظ بالقرب. فكم مجالس العلم كان يعمرها تيتمت فقدت شيخا وخير أبي. سل الحداد ومن بالعلم زينه سما برتبته العالي من الرتب. ومرشد فقده في القوم نائبة والقلب من ألم الأحزان في تعب. عز الفراق وأمر الله نقبله فالصبر عمدتنا في الفقد والنوب. فكم بكته زوايا العلم أسسها والعين ترسل أنهارا لمنتعب.
والله العلم والعمل المبرور قد ملئت العلم والعمل المبرور قد ملئت بها صحائفه ذو القدر والحسب والله يرحمه يعلي منازله والله يرحمه يعلي منازله ويجعل السر في الطلاب والعقب ثم الصلاة على الهادي محمدنا وآله الغر تغشاهم ومصطحب والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته شكرا ان شاء الله بامريا زيتو استاذ محمد مشكوري ونيوت وعليهم انت قلاك اشكريه لكني هو ني ادب واحترام تقولوا تفانيه قلنا خطوه زينو كويس كفيك كشريكيانا فانيا جambo lenu ان شاء الله نيوت ام جزاكم الله خير الجزاء ودوغو وكبوا مشيخي وزي طلاب العلم والقدريه احسنتم بارك الله فيكم Okay.